Sasa unaona vile JK nilikuwa nakueleza. Yes. Yaani unaona sister. Sharon, what is it? Pause up, sister. Sister, what up? There's some dude in the gym harassed me today. I don't like it. Harass? I don't like how they harassed me. Ah, yani wana harass sister yangu. Big people, there's so big people. Big gani? Masole yao. Yo, masole yao natosha na hii. Masole yao inaweza tosha na hii. Wewe JK uko hapa uko hai na dada yako anakuwa harassed na wanaume wengine. Hey, sisi tunaenda kuwamalizia sai sai. Twende tuwatandike tuwaue. Do they know I trained Jet Li alini train? Unajua Jet Li alini train? You are the only person ulipiga pandemo akatoka kwa ring. Maze. Na tena nikapiga cha kichana. Hmm? Attachment ya vita nilifanywa na Mayweather. Look at Charles, this wacha, muscle. Okay. This muscle hii ngumi ni ICU. Hii nyingine ni mortuary. Daddy twende. Twende tuwakute. We are going, we are coming back. Wanangoma sister yangu. Hawa ndio tutawaua saa hizi tu. Upaso mpaka hapo. Wako wapi? Leo unatandika tu mtu mpaka uue. Gonga moja ngumi. Wako wapi? Wako wapi? Leo tunawatandika tu mpaka tuue. Wako wapi? Hii mkono peke yake itakupeleka mtu mochari. Leo lazima ni ICU. Wewe kuna vijana kwa mchungoza msichana wangu hapo kachini. Sidhani kama ni hapo. Tunataka kuwatandika tu kwa hapa. Dadi inaweza kwa niao. Sidhani kama ni hapo. Yeah? Inaweza kwa nini? Ni wewe. Ah, ni pia hao vijana wako wapi? Kuna nini bwana? Sidhani kwa hapo. Sidhani kwa hapo. Ah, ndio. Ndio. Chini. Push up, come on. Kumi, twende. Yes. Wewe. That wewe, twende bwana. Simekuja vita. Umekuja vita. Umekuja vita.